sana. Mchezo umemalizika na mmepoteza magoli mawili. Tunazungumzaje mchezo huu? Ya, kwanza nishukuru Mungu tumemaliza game salama. Lakini kama unavyofahamu mafahali wawili wakipambana lazima mmoja ashinde. Hii ni nusu finali, lazima apatikanike mshindi mmoja kuungana na mtu mwingine kwenda kucheza finali. So far tunawapongeza Simba kwa ushindi, wamecheza vizuri kwa kiasi chao na Mungu amecheza vizuri kwa kiasi chao, lakini kuna makosa ambayo wamefanya na kwa ubora wa Simba wametuadhibu. Kwa hiyo tunapongeza kwa mara nyingine tena Simba kwa ushindi waliopata, wanastahili kushinda kutokana na makosa ambayo tumefanya na wao wakapata goli mbili. Nishasema kwamba unapocheza na watu wenye akili timamu alafu ukafanya makosa ya kipuuzi yanakuadhibu. Sisi tumefungwa magoli ya uzembe wa defense yangu, lakini si kwamba Simba wamecreate nafasi, ingawa walikuwa wanaonekana dominate kucheza, lakini muda mwingi walikuwa wakicheza kwao, tulifunga njia zote, ndio maana hakuweza kupata goli la haraka. Na Simba ni timu nzuri ambayo kama unacheza nayo bila mipango, kwenye first half wanaweza kukufunga ndani ya dakika 15 goli hata 3. Lakini nasema tulidominate mpaka dakika 15, vijana wangu wakafanya makosa ya kipuuzi tukafungwa goli. Second half hivyo hivyo, wakiwa wenyewe wamejichanganya, striker ameenda amefunga. Hivyo kwanza unatakiwa ufahamu kwamba timu hii mimi na Janza tumechukua mechi kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwa hatuja train na timu, lakini tumeangalia wachezaji uwezo wao, nini wanatakiwa tuongezee. Naamini kabisa kuna kizuri ambacho watakifanya na kwenye ligi tutaenda kuwatishia.